Ndiyo, niweze kuambia ni kina nani kunifungulia Adsimu. Kama nilivyokuahidi, ushindi 10, kila moja shilingi 3,000. Na huwa sisemi na sitendi. An Mami Melody, karibia karibia sababu ya sauti. An Mami Melody, wewe ndio An Mami Melody. Haya, hebu shika hapo, fungua hapo. Unieleze ni nini iko ndani. Onyesha mtazamaji hapo. Hapa kuna voucher zangu. Karibia. Hapa kuna voucher zangu za 3,000, nashukuru sana. Kwa kuzipata, nimekuwa niki nataka kila mtu aone, hii ni shilingi 1,000. Hii ni shilingi 2,000. Hii ni shilingi 3,000. Huyo ndio wa kwanza anapokea zawadi yake ya shilingi 3,000. Naenda kwa wa pili. Emily Chebet yuko wapi? Emily Chebet. Sika hii. Najua leo unafurahia. Ndio hiyo. Ongea kwa sauti watu wakusikie. Nashukuru sana nimejishindia voucher kutoka Adsimu. Okay. Haya mtazamaji, mimi ni wakusema na kutenda. Mwingine ni Ayana. Karibia. Fungua. Sio ukasema Arocho nilipatia karatasi bila mambo. Shilingi 3,000. Kijana mrembo huyo. Na wewe ilikujaje ukaanza kushiriki katika promotion? Ulishiriki katika hotspot gani? Afya center. Nakwambia ni hotspot zinazidi kuongezeka. Anasema alikuwa afya center. Shilingi 3,000 umeonyesha jamaa? Asanta. Niko na DJ Popoas. Jina hili. Popcas. Yaani wewe ni DJ. Karibia bana. Niko na DJ Popcas kabla tuongee. Fungua hapo DJ. Fungua kwanza bana. Shilingi 3,000. DJ, wewe ulishiriki juu wakati wa hotspot gani? Koja stage. Anasema alikuwa koja stage, akashiriki shilingi 3,000 hizo. Asante sana DJ, na usiende, bado niko na wewe. Mwingine anaitwa Gideon Sukano. Gideon, yeye ndiye hajafika leo. Maanake kuna wale ambao wako labda wako shuleni, lakini Gideon Sukano, hii nimekuwekea. Alafu nyingine anaitwa nani? Anaitwa Rachel na Kumbu. Naked na jina, hebu? Masi Kaden, hiyo ndio jina ya mtandao. Lakini jina kamili? Rael Mulunda na Hungu. Hiyo jina inatoka mbali. Shika hapa, hebu fungua kwanza. Unajua natumia jina ya mitandao na wakati mwingine jina rasmi. Mimi leo nilikuwa nataka jina rasmi. Hebu fungua hapo. Onyesha, ongea kwa sauti kuna dada. Hiyo voucher yangu nimejishindia Adsimu network. Ya 3,000. Ndio. Nishiriki. Ulikuwa wapi? Ulishiriki ukiwa wapi? Nilishiriki nikiwa hapa Kenyatta hivi. Archives hapa hapa. Na unajisikiaje kwanza? Wewe ni mwanafunzi? Mimi si mwanafunzi. Unaendeleza. Asante sana. Huyu alishiriki akiwa hapa. Akaini. Haya, mwingine anaitwa Charlton Odhiambo. Charlton, karibu sana Charlton. Hebu kabla tuongee, fungua hiyo mfurushi. Atoa, lazima uitoe bwana. Shilingi 3,000. Na wewe ulishiriki kwa wapi? Hapa. Hapa inaonekana watu wanashiriki kwa wengi mtazamaji. Na kama ninavyozidi kukumbusha, tuko na zaidi ya hotspot 7 hapa kinaendelea. Haya. Unajisikiaje? Njoo hapa baba. Unajisikiaje? Ongea kwa sauti. Unajisikia vizuri? Na utazidi kushiriki? Manake sasa analeta simu, nazidi kuongeza pesa. Manake maneno ya Adsimu hapana mchezo. Asante sana. Na mtazamaji, bado nimebaki na vifurushi hapa. Nitazidi kuwataja wengi tu ambao wanajishindia. Kumbuka walikuwa watu 10. Na bado niko na bahasha hapa ambazo sijapeana. Kuna wale ambao walikuwa shuleni, kuna wale ambao wangeweza kufika, lakini bahasha zao ziko hapa. Inamaanisha kwamba Adsimu tunasema na tunatenda. Shilingi 3,000 hiyo. Wale ambao hawajachukua, na wewe pia usikonde kama hujashinda. Maanake bado tutakuwa tunaendelea na mashindano.
nakuja na promotion mingi, nakuja na promotion ya simu, nakuja na promotion ya pesa, basi pia nitakuwa nalipa kwa wale ambao wanasafiri hapa jijini Nairobi. Adsimu free wifi ni mtandao wa jamii, mtandao ambao hizi lolote, mtandao ambao unaingia bila password. Karada kwa stage, hizo hotspots hapa ya center wapi ndio nakuja, na vile vile unaweza kuweka ad yako ama matangazo yako katika Adsimu, kwa sababu Adsimu kwa sasa inashuhudiwa na zaidi ya watu 100,000 kila siku hapa jijini Nairobi. Asante sana na uzidi kutazama, manake Adsimu free wifi kwa jamii. Mangana.